Yes, you are leaderless. Yes, you want power. Yes, you want Arap Ruto aende. Akisha aenda, who takes over? A man called Gachagua. He has already mentioned that kuna kampuni. That is true. Ni ukweli alisema kwamba kuna kampuni. However, you should know one thing. Kenya ilianza kama Imperial British East African Company. It was a company before it became under imperial colonial rule, direct rule of British. It was a company. Gachagua anataka kuirudisha back to the company. Kwamba wewe uko unalipa ushuru, lakini kuna shareholders, kuna madirector, wewe kazi yako tu ni kwenda kununua kuwapatia pesa. And that is why we have said this. Jesus might have died for the sins of this world, but Luos have died for this country's sins. Since 1969 wakati walipigwa marisasi Kisumu. We cannot run a country hali ya kiolela holela kipumbavu ya aina hii. Kwamba you are not seeing enough Luo CSS. You are not seeing even an Indian in this government. We want to see the face of Kenya. Kuna watu wanaitwa Burj. We want to see enough Somalis. It cannot be ati tu mtu wa mlima anakuambia anataka 8 CSS. He's a Somali ya Kenya. We have Kenyan Somalis. We have Kenyan Somalis. Order, members. Tuko hapa kuelimishana. Na pengine ajui ameuliza simple question. Now, we have Kenyan Somalis. We have Somalis. We have Kenyan Luos. We have Ugandan Luos. We have Kenyan Luyas. We have Ugandan Luyas called the Bagisu. We have Kenyan Maasais, and then we have Tanzanian Maasais. And that is how it all goes, because we were one people before the scramble and partition of Africa, ya kutuletea boundaries. Ya kutuletea boundaries, ya kutu gawanyisha. Otherwise, we are one people. Now, what is Raila Amolo Odinga trying to say here? Raila Amolo Odinga anasema kwamba we must have a discussion. A conference, lazima tukutane. Kama itakuwa Bomas, kama itakuwa chini ya muti, kama utakuja hapa Jekaranda, lazima watu waonge. We cannot pay taxes for certain families. Wamebadilisha unadhani Kenyatta ndio ana own land title deal ya State House. Year in, year out. Na walikuwa wamewekea yeye Martha Karua huku, wameka Gachagua huku. Wameka double bet. Just in case of Kwanatia. Lazima they are taking back power. Now we have said this. Arap Ruto is a founder member of ODM. Na hata sidhani kama aliresign. I'm not very sure kama aliresigned akaingia TNA. He's still a founder member of ODM. So when I saw the Leonard Kalonzo, namnamheshimu, is Leonard. Akianza kwenda kuongea baada ya party leader wa ODM kuongea. Mimi nikaanza kushindwa. Who is boss in town? Na vijana wakakuja pale, wakapanga viti. Wakapanga vitu. Unajua sisi tulikuwa ODM. We know how we used to arrange vitu. Mnapanga and everyone must go home because baba ameshamaliza mkutano. Now, we are saying this. Gen Z's, endeni mujifunze mambo mengi. First, inchi ipenduli wangu hivo. Siri moja ya kujaribu kupendua inchi. Enda nayo paka mwisho. Ukishindwa, unanyongwa. Ukivamia parliament, jumuli vamia three arms of government. Ukavamia parliament, mukashusha bendera judiciary, na mutahitaji yo judiciary, saile mmeshikwa, hilo mulisahau. Saile mmeshikwa, utahitaji yo judiciary. Ukavamia judiciary and then tena ukaenda state house ziko nne ambazo ni state houses. Mombasa, hii ya Nairobi, Nakuru na Kisumu. Wakavamia Nakuru. So the three arms of government is because mevamiwa. Ukimuona
Arap Ruto anatoa jeshi kutoka barracks. Na ujue Nairobi imejengwa kama makucha ya simba. Barracks za Nairobi. Kuna Kabete, kuna Langata, kuna Embakasi na Kahawa, na katikati kuna Mab, Moi Airbase. Ni makucha ya simba. Na simba, simba kikukanyaga, ndio utafili uzito. Now, na ami mnajua awabebangi pingu, wanabebanga tu bunduki. So which means, ukitoka na unataka kuwa face, you either go to the, you'll go to the body bags. Now what we are trying to say is this. Endeni mfunzwe kwanza, funza tafuta wazee. Yes, please. Yes. No, I'm telling you this. Kuoverthrow serikali, lazima uko kwa show of two things. Kwamba unaenda kuwin, and that is why sasa tulikuwa tumemaliza kuapisha Raila Amolo Odinga, Uhuru Park. Tulimwambia baba, sasa State House. Asema hiyo ni yenu, hiyo ni yenu. Because alijua kwamba hatujajipanga, lazima ujue mko na kina nani, mnajipanga, mnaenda wapi, kufanya nini, nani atakuwa wapi. Yes, please. Yes. Gen Z walikuwa wanaenda ku overthrow ama walikuwa wana rebel? Tafautisha. Walikuwa wanaenda ku overthrow the government ama wana rebel against the government? Tafautisha hiyo. Let me tell you this. Hata saila sisi tulikuwa tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga, tulimwapisha kama president, na unajua wanasema kwamba lazima muapisha by 2. Na 2 sio dot, 2 inaisha 2:59. So which means tulimwapisha within the, but Raila Amolo Odinga sisi baada ya kumwapisha, it people were even supposed to be taken to court for treason, kujaribu kupendua serikali. Na arms za government nimekuambia ni 3, executive, judiciary na legislature. Ukijaribu kupendua yoyote, umejaribu kupendua serikali. Raila alijiapisha kama president. However, wewe jaribu kujiapisha kama chief wa hii area, tuone kama utatoka kwa hii kikao. But because Raila Amolo Odinga is very powerful, he managed to go to Karen. Lakini wewe jaribu kujiapisha hata kama mzee wa nyumba 10 wa hapa, tuone kama utatoka kwa hii kikao. It is because of, before you face a system, you must know your powers. Now what we are trying to say is this. Kwamba young people, mufunzwe kwanza. Ukiona miaka 24, ingia kwa kampuni, jifunze, ufanyiwe mentorship. Ukue kwa intern, ujue kampuni inatokanga hapa ikienda pale at what level. Mount as a leadership. Pale parliament mulienda, muliona kuna nyota iko kwa gate, hiyo nyota ni ya nini? Ile city hall, mnaona nyota kwa barabara, kwa floor, kuna nyota. County hall, city hall, hizo nyota ni za nini? Ndio usiende pale ukatoka ukiwa kwa body bag. Hizi vitu zimepangwa, na hizi ni systems za yoi. Uwezi pindua bunge ya nchi yote ya Commonwealth. Popote penye queen anatawala ama king wa Charles, you can't. My understanding. Kidogo. Umemaliza hiyo point yako? Yes, please, proceed. Sieni anaruhu mkoni. Tulia kwa. Wewe mzee. Ule mtu mwenye anaruhu mkoni ndio tunapea. Ni ongea dakika ngapi? Sawa. So, I'm finishing. Yes. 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 Please. Yes. The word of which you've been repeating, anyhow, the mode of body bag, you are encouraging the government because you are in a media platform. So it's like you are encouraging the government to use body bags, than to magunia their own people. No, listen. No. The problem with literature is this. It depends. No. Listen. The problem with literature is this. If I wrote W here, from your side you look at it as M.
The one on this side, we look at it as 3. The other one on this side sees it as E. And from my side, I'm seeing at W. So it depends with where you are standing. Chenyera jaribu kukuambia ni hiki ndugu yangu. Wale watu wanajaribu kuface off with systems za government. Enda uliza wale watu wa Haiti. They thought they are very powerful. But our boys landed from Embakasi here wakaenda huko. Wamekonda. Wamekonda. And at our up, unaona kwa street, ni kukusamee tu wanakusamee. Kwa sababu sisi ni watoto wao. Lakini wakisema muende nyumbani, you'll go home. Tulipambana, watch my friend, wakati tulikuwa ODM, tulipambana for 9 hours. Kutoa Raila Amolo Odinga pale airport, kumfiki, distance ya 30 minutes, 9 hours. I know I was there. Thank you very much. So you are a fighter. Now listen to me. Nyinyi wote tulikuwa. Kuna swali. Yes, please. Info. Yes. Nasema nataka kuongeza kwamba yes. Wewe unajaribu kutuambia history venye Raila ametokea mpaka imefika wakati huu. Lakini mambo ya GNC wanajaribu Kenya wanataka ni service delivery, good governance. Ambapo good governance tuko na maneno kama Wakenya wote wa includiwe kwa serikali. Kuja hapo. Wakenya wote wa ongea mbele ya nini? Wakenya wote wa includiwe kwa maneno ya governance. Service delivery. Wakenya wapate mambo ya masomo ikue sawa kwa kila mwananchi. Ambapo tuko na corruption yenye imeharibu kila kitu, imeharibu mambo ya education, mambo ya health. Lakini ile Kenya unajaribu kutuambia venye Kenya imekuwa na mambo ya isi, sio eti hatutaki Raila. Raila tunapenda sababu ndio maana sisi pia tunaunganisha maneno ya tunaunga mkono maneno ya dialogue. Yeah? Kenya haingeenda mahali kama hakuna dialogue. Tuko na hii Gen Z iko na maneno ya they don't have their leaders. Mukipindua Ruto, leader atoka wapi? Hiyo ndio Raila ameona kwamba Kenya inafaa wakae chini waongee maneno ya mambo ya good governance ikue, service delivery ikue vizuri kwa mwananchi yenye iko mpaka saizi. So according to you, unaunga mkono Raila Odinga? Mimi naunga mkono Raila Odinga sababu ile Kenya amesema, anasema watu wakae chini, waangalie venye hata Ruto sio eti atumpendi, tunapenda Ruto lakini Kenya tutaki kwake. Kenya tutaki kwake. Si unyamaze niongee kwanza ndio useme hiyo yako. Nilikuwa najaribu kumrekebisha mali sababu Kenya anatuelezea, anatuletea ile history. Yenye tumejua wengine kama mjui, hizo history tunajua. Lakini Kenya imekuwa shida ni good governance haijai kuwa Kenya tangu independence. Can I ask you something? Ask. Did you know that kuna watu walikuwa wanaitwa Cuban doctors? Let me now take you into the deeper issues of government kwa sababu ndio tunataka, si ndio? Did you know that Cuban doctors hiring was money laundering? Did you know that mshahara wa Dr. Cuba sio 700,000? Hiyo ni service. Pesa ilienda wapi? Hiyo ilikuwa service delivery. Na hiyo pesa ikikosekana nani anafaa ilipe? Through what? Wewe mzee. Hiyo ilikuwa service delivery ya Jubilee government yenye ilipita. Please. Sasa hizi tuko na hii serikali ya Kenya Kwanza ambapo wamekosa kudeliver kwa Wakenya. They lack good governance. Eh? Yenye tunapigania wajenzi wanapigania saizi lakini ubaya wako na leader. Ha? Kama Ruto anaweza kuwa kama hii maneno ya dialogue inaweza leta wakue na good governance na wa deliver kwa Kenya, hakuna maneno yenye itakuwa. Sasa mahali yenye tutapata Ruto ni 2027. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa najaribu kukueleza, at least tuongee hiyo maneno yes. Usitumbie tu maneno ya history venye imekuwa yenye hata hiyo imetuchosha bwana. People, watu wanaishi na history. Without history,
Bwana. Lakini hiyo tunajua. People tunajua history. Hiyo tunajua. Now listen. Okay, sawa. Let us get out of history. Let us get out of history and come to reality now. To the current. Kenya in a debt around 10 point something trillion. Ambaye likopwa wakati Kibaki alikuwa anatoka alikuwa ameiacha around 1.8 trillion. Simon Makonde kutoka hapa Ishaweri akaingia na akaanza kutravel, the first trip alimake ilikuwa ni Turkey. Kenya imeakuru madeni. Na by the way, yale madeni Arab Ruto anajaribu kulipa ni interest tu. Hajaanza kuguza deni yenyewe. Yeye amechukua ngapi? Now. Yes, analipa interest. Analipa interest. How can Ruto live? Order member. Now listen. What Ruto is, you can Google on your phones because you rely on Google. What is happening is that he's offsetting ana deal na interest size. That's why we say. And that is why walikuwa wanasema hawataki deni tax yongezwe asije. I don't understand what was happening in the mind of Arap Ruto. But maybe he wanted to finish off with the debt ahead of time. However, the approach ilikuwa kwamba ilikuwa mbovu because of one reason. Kenya saizi haizalishi. Kenya saizi haizalishi. Kuna wakati industry area ilikuwa imejaa industry. Saizi ni go down za bidhaa kutoka China. There are no industries. Zimefunga zote. You cannot build an economy on finished goods from other countries wakuja kudampa hapa. Lazima tuanze manufacturing yetu. Kuna mafuta ilikuwa Turukana. Wamenyamazia. Ngamia 1, Ngamia 2, watu walinyamazia. Kuna dhahabu iko Kakamega. Kuna madini ya titanium yako kule juu. Kuna hii magadi, na sasa ki mention magadi kwa sababu titanium. Kwale. Endelea. Kuna coal iko hapa kwa Wakamba. More coal than that one that is in Tanzania and South Africa. Iko hapa. Makesi kotini kwa demonstrators wana demonstrate kwamba inaenda kumaliza mambo ya wanasema mambo ya climate. Sasa climate yenye imekuja ni ile ya moto kabisa ya vijana wanataka kazi. Na umekomisha hapa madini yako, hamwezi chimba, mnaongea mambo ya climate change. Unless we create jobs for Kenyans. Na kuambia hiyo maandamano itakuanga Monday to Monday. Monday to now you put in another government and still itaondolewa in the same formula unless you create jobs. Lazima watu waanze kutembea vile walikuwa wanatembea wakati wa Kibaki, wakienda industry area kutengeneza kwa mafactories. But right now it is only finished goods ndio ziko hapa, ni ma go down. So what we are trying to say is this: as the conversation changes, tumeambia Arap Ruto industries lazima zifunguke. Every, kwa sababu the basic human needs are food, shelter, clothing. Hatuna. Hata mkisema mnataka kuanzisha sasa revolution, vita ianze 24/7, mtakula nini wakati mnapigana? Utaiba nini? There is be nothing to eat. So, yes please. Unatuambia industry yafungue. Sasa unajua hapa hivi industry hazijafungua juu ya. Yes. Na cheki hizi industry. Hizi industry wamezifunga juu ya tax. Unaona? Hizi kampuni wenye kampuni walihama juu tax ya huyu Ruto. Sasa ukituambia ati industry zimefunga, unajua sasa nikao namaanisha wenyewe wanifunga tu, na si hivyo, ni ile kuwekewa tax hali ya juu. Na hiyo ndio hatutaki. Hiyo ndio inafanya kampuni haziko industry. Yeye inafanya tunaenda. Eh. Thank you. Yes. Yes. Fungue bunge, watu wamekuwa wengi. Tunataka kila mtu asikie. Tufunge tu hivi nje ya magunia. Itisaidi ukalie gunia ama usimame kando. Turudi. Itisaidi ukalie gunia ama ukae. Okay. Itisaidi usimame juu ya gunia. Itisaidi ukalie ama usimame kando.
Yes. So kidogo tu. Yes. Jonte kuna kitu Jonte anataka kuwatangaza.